Kwenye munaenda mufundishe watu yote upendo, watu waache ubaguzi wa ukabila, watu bayue kama watu yote baliumbiwa na Mungu. Mujongelee bandugu zenu benye bako ku village kwenye munaenda, watu waache ubaguzi wa ukabila, muifundishe, muipreshe fasi yote, mufundishe watu yote upendo. Uongozi wa chama uliamua kuita local chief au local leaders ili mkuje hapa mfanye siku kidogo ili tuwaelezee kwa nini tunapigana, kwa nini tumeshika silaha tupigane. Na hiyo yote mmeipata hapa, walimu wamewaelezea yote na mmejua kwa nini tunapigana, si ndio hivyo? Ndio. C'est parti pour la sortie officielle de la deuxième promotion Unitec 002 dénommée Uongo Zibora pour la formation idéologique de cadres politico-militaires. Au total, 534 cadres de base venus des différents groupements du territoire de Rutshuru viennent de boucler pendant 6 jours la formation idéologique. La cérémonie a été présidée ce jeudi 30 avril 2026 au centre de Kanombe, territoire de Rutshuru, nous sommes au Nord Kivu, par le chef d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise et coordonnateur militaire de l'AFCM 23, le général-major Sultan Imakenga. Dans une ambiance marquant la fin de l'acquisition idéologique pour la bonne gouvernance, les lauréats ont rassuré la mise en exécution des connaissances acquises. Il s'agit entre autres du leadership, les principes et idéologies révolutionnaires, le rôle de la jeunesse et de la femme dans la révolution, la réconciliation et la cohabitation, comme l'a résumé le chef de département de la mobilisation, Désiré Rukomera. Tumeongea mambo mengi, masomo mengi, tumeongelea leadership, kwani hao ni viongozi, tumeongelea revolution na ideologie, hasa principe révolutionnaire, namna gani leader révolutionnaire anapaswa mwenendo gani anapaswa kuonyesha. Tumeongelea mbinu za uhamasishaji ama mobilisation, tumeongelea jukumu ya vijana kati yao, kwani vijana ndio wanabomoa lakini na vijana ndio wanajenga. Jukumu ya vijana ndani ya mabadiliko na jukumu pia ya wanawake tumeongelea ndani ya mapinduzi. Tumeongelea jukumu ama role ya viongozi wa ngazi za kiutawala na viongozi wa ngazi za kimila. Au nom des lauréats, Madame Safi Mwamba Aimé a remercié les formateurs pour les connaissances acquises. Désormais, sommes outillés dans l'exercice de nos fonctions, a-t-elle rassuré. Mafundisho haya yalikuwa matamu na ya kutusisimua. Shukrani pia inajielekeza kwa liwali wa jimbo letu la Nord Kivu kwa kuwa amesikia maombi yetu kupitia mkuu wa tarafa ya Rutshuru ili tufuate mafundisho haya. Kwa ukumbusho, tulipata mazoezi juu ya mabadiliko na zengine mafundisho mbalimbali. Mafundisho haya yatatusaidia kuleta mabadiliko kamili katika maeneo zetu mbalimbali, ingawaje wengi kati yetu walikuwa gizani kuhusu maono na umuhimu wa chama chetu cha AFCM 23. Tunaidia uongozi wa AFCM 23 kama sisi tuliomaliza mafunzo tunaenda fanya kazi ili tuwaoneshe matunda ya mafundisho tuliopata. Kidumu chama chetu cha AFCM 23. Pour sa part, le gouverneur Bahati Moussanga Erasto appelle ce cadre de base à se rapprocher davantage de l'armée révolutionnaire congolaise. Il a prêché comme à l'accoutumée, le vivre ensemble. Kwenye munaenda mufundishe watu yote upendo, watu waache ubaguzi wa ukabila,
batu bayue kama batu yote baliumbiwa na Mungu. Mujongelee bandugu zenu benye bako ku village kwenye munaenda, batu baache ubaguzi wa ukabila, muifundishe, muipreshe fasi yote, mufundishe batu yote upendo. Ju tukependana, tukekuwa na sécurité, na tunapendana. Le secrétaire permanent de l'FCM23 et chef de l'exécutif, Benjamin Bonipa, a éclairé les lauréats, cadre de base, le pourquoi de la lutte de la FCM23 avant d'enfoncer les clous sur les valeurs positives qui doivent caractériser l'autorité locale, l'unité, la serviabilité, la paix, le développement, a-t-il dit. Nyinyi mumefunzwa hapa ni kama vile hii mafunzo mumepata ni sawa vile mvua inanyeshaka baadaye mimea inaota. Hakuna mtu mwenye atatoka hapa arudi gisi alikuja. Haiko hivyo? Mubadilike kwanza, baadaye mutabadilisha wengine. Kwa chama yetu tuna mavaleur. Valeur ya kwanza inakuwaka kukua tayari kila siku, kitu wanaita disponibility. Uko kiongozi wakati unatajika na mwami na administrator na liwali wa jimbo, ujibu mimi hapa niko tayari. Haiko hivyo? Kukuwa disponible à toutes circonstances de temps et de lieu, ujibu uko tayari. Ndio kada wetu ambayo tunafunza ndani ya chama hili. Le temps fort est l'adresse du chef d'état-major de l'ARC et coordonnateur militaire de l'FCM23, le général-major Sultani Makenga. Il a insisté sur le pourquoi de la révolution de l'FCM23 avant de confirmer la libération totale de la République démocratique du Congo. Il appelle ses cadres de base à sensibiliser les jeunes, à se désolidariser des groupes armés. Les portes de l'armée révolutionnaire congolaise sont ouvertes à ceux qui veulent intégrer volontairement l'ARC. Uongozi wa chama uliamua kuita local chief au local leaders ili mkuje hapa mfanye siku kidogo ili tuwaelezee kwa nini tunapigana, kwa nini tumeshika silaha tupigane. Na hiyo yote mmeipata hapa, walimu wamewaelezea yote na mmejua kwa nini tunapigana. Si ndio hivyo? Ndio. Na tuliita nyinyi local chief kuja hapa ili mjifunze, muelewe kama nchi yetu inahitaji mabadiliko, na nyinyi kama viongozi mjue yapi hayakubaliwa na yapi yanakubaliwa, na hapo muweze kubadilika na muwe viongozi bora. Si ndio hivyo? Ili namna mlikuwa mkiongoza raia iwe tofauti mkiwa mnatoka hapa, na nawaza namna mlikuwa mnaongoza nenda kubadilika. Si ndio hivyo? Tunapiganisha mativali za Kinshasa. Nchi yetu imeharibika muda mrefu na imeharibishwa na uongozi wa Kinshasa. Hawa politisi ambao wanaona tumbo zao peke yake, wanaweka ndani mambo ya ukabila, wanapora nchi yetu, wanabomoa nchi yetu, mnauana, mnakimbia nchi yenu, mnakuwa deplace interne mu nchi yenu juu ya hawa watu wa Kinshasa. Na tumeamua kusimama ili hiyo yote kusimamisha. Mlipata vizuri? Ndio. Hiyo yote lazima isimame na itasimama. Na safari hii ya kuomboa nchi yetu haitarudi nyuma. Kama uongozi wa chama tunataka tuwape garanti kama hii safari itarudi nyuma, isipokuwa kusonga mbele peke yake. Ndio. Na nyinyi kama viongozi wa chini mwende mgaranti raia wenu, mwambie wapoe calm, walime, wafuge, wachuruze, wasikuwe na wasiwasi yote. Safari hii haitarudi nyuma. Na nyinyi tunawaleta hapa ili msupport chama, muwe members, muwe cadres, na nyinyi mlete mchango wenu. Hii safari hii iende hadi ndio hivyo? Ndio. Mko tayari? Ndio. Na ili hiyo ifikiwe ni lazima muwe na uvumilivu. Hali kama hii naomba uvumilivu. Naomba kujitoa juu ya wananchi wenu, ndio hivyo? Ndio. Muwe mfano. Tunapigana tuete mabadiliko, lakini mabadiliko hayo lazima aanzie kwetu sisi wenyewe. Ushaguhindura utarahinduka. Byashoboka. Unaweza kubadilisha watu wakati hujabadilika? Hapana.
So mwende mubadilike na muweze kubadilisha wengine, sio hivyo? Ndio. Mwende mjongele jeshi letu, mjongele police, mjongele local defense, mjongele viongozi wa administration wote wenye wako huko, ili mkiwa na habari ambayo sio nzuri ifike kwa wakati. Askari kufanya makosa lazima mpane habari. Kitu chote ni kupana habari, ndio hivyo? Ndio. Kuanzia hapa nyinyi mmekuwa members, mmekuwa cadres wa chama, ambapo mtakubali mtu mmoja aweze kuharibisha, ndio hivyo? Ndio. Awe ni jeshi wetu, awe ni polisi wetu, awe ni local defense, awe ni kiongozi mwingine wa kwetu, msikubali. Mlipata? Ndio. Na nyinyi hivi mmejifunza na mmeelewa kizuri na kibaya, mwende muimplante hiyo, sema mnakuwa na mabadiliko haya aonekane na bandi babyifuza aho bari hose. Siko imeze? Ndio. Tukue na nchi ambayo iko na amani, ambayo iko na amani kwa watu wote, ambayo iko na justice kwa watu wote. Tukue na nchi ambayo inaendelea. Ndugu zenu ambao wamekimbia miaka na miaka nje ya nchi, Rwanda, Uganda, Kenya, sehemu zingine, warudi wakae kwa amani. Hiyo mambo ya kuwa mkimbizi kwa nchi yake yote heshima, ndio hivyo? Ndio. Mwende mfundisha hao vijana ambao kwa vikundi hivyo vya adui vya FDLR na wengine huko, waambie warudi, wakuje waungane na sisi tujenge nchi yetu. Hizo FDLR ziende kwao, ndio hivyo? Ndio. Zindiramwe zisubiri wabo, akongomani batahe, tutanye nabandi kubaka igihugu. Siko imeze? Ndio. Hao ni ndugu zetu, ni watoto wenu, ni wenzi wenu. Mwende muwaite warudi. Mwenye atataka kufa kuingia kwa jeshi ataingizwa kwa jeshi, afunzwe aingize kwa jeshi. Mwenye atataka rudi nyumbani arudi nyumbani. Hiyo guverneur ameizungumzia, lakini waache nchi yetu iwe na amani, nchi yetu iendelee, sio hivyo? Na mwende pia ufundishe vijana wajue ni jeshi, ili tukomboe nchi yetu. Inatoba tuwe na nguvu. Walipata vizuri? Ndio. Huyo Kisekedi na watu wake hakuna sauti nyingine ambayo nasikia isipokuwa nguvu. Kama unakaa hapa ni nguvu ambazo zimefanya. Na ili kutoa uongozi mbaya ni nguvu ambazo zitafanya. Mwende mfundishe vijana wajue ni jeshi, kisha tukomboe nchi yetu, tukomboe kwa amani kwa ujumla. Si ndio hivyo? Ndio. Mtafanya hiyo? Ndio. Mtaifanya? Ndio. Kama mnafanya hivyo, mtakuwa mmekuwa cadres wazuri, mtakuwa mmekuwa viongozi wazuri na mtaheshimika, yani mmekuwa mmeleta mchango wenu kwa kukomboa nchi yetu. Na kwa mwisho nasema kozi yenu imalizika kuanzia sasa, mko cadres wa chama. Walipata vizuri? Ndio. Kuanzia sasa mko cadres wa chama, sio hivyo? Ndio. Sawa, asante, Mungu awabariki. Ces conseils et orientations du chef d'état-major de la RC ont ponctué la cérémonie de pass-out. Désormais, ces autorités de base deviennent de cadres de la FCM 23.